Najwa tuangu, karibu tena kwa show kubwa Piga Story na Karani. Asante sana kwa kuwa pale, asante kwa support ambayo umezidi kutupatia. Tumefurahia sana sababu bila wewe, ni show ni kile fika mali imefika. Tunashukuru sana. Na tunakuomba tu zidi kushare, zidi kusubscribe, ili show pia iwe kwa kubwa zaidi, iweze kufikia wengi. Bado tunawaletea mambo mazuri. Niliwaambia hii season ya pili na mambo mengi. Kwa leo tarudi pale pia kwa Piga Story na Karani, tuongee na watu, tusikie maisha yao, maisha yako vipi, watupatie pia historia ya maisha yao, ili pia katika njia moja ama nyingine niweze kutupeleka katika level nyingine. Leo niko na mgeni, bonge la mgeni, kaa pale. Nakuomba tu kwamba utafute glasi ya maji, kama natumia maji. Kama wewe ni mtu wa juice, pia chukua juice, eh? Kaa pale, sababu mambo ni mzuri hapa. Sawa? Karibu sana. Karibu sana. Eh, hey, ndugu. Naam. Siku nyingi bwana. Nipo mzima, sina wasiwasi. Nasema sikizi kuna corona lakini sanitize. Nashukuru. Baada ya hapa tena kwa sanitize. Hamna wasiwasi. Ndio mambo vipi? Safi kabisa. Kuaje? Mimi niko mzima na Mola amenijalia, amenilinda, ameniongoza mimi na familia yangu. Bado tupo ngangari. Naona uko sawa. COVID imetuleta shida lakini kitu kinachopita tu. Lakini bado maisha yanaendelea. Maisha yetu yanaendelea na bado niko hai na shughuli zote ninazofanya Mola anaijalia. Hebu kwanza kabisa nijulishe mashabiki wewe ni nani? Mtazamaji, naitwa Shaban Ndege, mimi ni mtangazaji wa habari. Muhariri wa habari na mwandishi wa vitabu. Huyo ndiye Shaban Ndege. Nina vipawa vingi kama 12. Lakini kipaji ambacho nakipenda zaidi na kifanyia kazi kimenilisha ni mdomo. MC na usomaji wa habari. Karibu sana bwana Shaban. Naam. Ndio sasa kuna fungu katika Biblia ambalo linasema kwamba ni Yohana alikuwa anasema kwamba viatu vyake hawezi funga viatu vya nani? Viatu vyake stahili kufunga. Alikuwa ni Yohana anakiambia nani? Yohana Mbatizaji alisema kuna yule anayekuja nyuma yangu. Nyuma yangu ambaye sistahili kufunga kamba za viatu vyake. Na miguu yake ni mikubwa kuliko yangu. Kuliko yangu. Sasa ndio hii hapa. Kivipi? Kwa sababu wewe viatu vyako. Hata sistahili sababu sasa wewe umebombea katika haya mambo. Mimi sienda shule ya mtu bwana. Nikaza na leo hii niko na wewe. Sasa naomba tu usinihoji, nipe tu nafasi moja mimi nikuhoji. Naam. Sasa. Hebu ambia mashabiki pale, Shaban Ndege ni nani? Shaban Ndege ni mtu aliyezaliwa na kipawa chake. Kwa maana wengi wanaponiona wanadhani kwamba nilizaliwa nikiwa mtangazaji. Lakini utangazaji ni kipawa, kipawa. Kisha uongeze elimu. Na kisha uongeze bidii yako ya kujituma kabisa. Sasa unapojituma kwa jambo lolote unalolifanya, basi hiyo inaongeza uzito katika kile ambacho unakifanyia kazi. Asante. Lakini mwanzo lazima uwe na kipawa, pili lazima ukwende shuleni usome ujue utaratibu wa uandishi wa habari, utaratibu wa utafsiri, utaratibu wa usomaji kabisa. Na unaposoma habari hausomi hivi hivi kwa kurudia rudia. Kwa maana mwalimu wangu wa klasi darasa la 4 wa Kiswahili alikuwa ananiambia usisome kitu ambacho hakipo, soma kitu ambacho kiko, na usiongeze kitu ambacho kipo ama hakuna. Mradi ni makosa, usisome makosa, usisome na usirudie rudie. Ni kama kuzungumza tu. Kuna watu ambao wanazungumza wanasema mimi nilikuwa na nataka Sasa mwalimu wangu alikuwa ananiambia kama unaposoma habari kama imeandikwa basi useme. Lakini kama haijaandikwa soma jinsi ilivyo. Sasa lazima uende shule
usome. Na uwe na ile flow. Utengeze kipawa. Kipawa chako. Asante. Na elimu yako ya kukuongeza katika utaratibu wa uandishi wa habari. Asante Bwana Shabani. Na. Mara ya kwanza kukujua mimi ni mwaka kama mwaka 2002. Na. Nikiingia mjini. Uh-huh. Nimepatana naye mara ya kwanza. Wapi? Katika nyanja nyingine si habari. Uh-huh. Nyanja nyingine ambayo nitaendelezea habari yake baadaye. Nipate ukihubiri. Lakini utanipatia habari ya hiyo baadaye. Kwanza kabisa nako nielezee Shabani. Umezaliwa wapi? Mimi ni Mkenya tu, nimezaliwa Kenya, nimekulia Kenya, na ninaishi Kenya. Kenya. Mara nyingi huwa sipendi kusema mahali nimetoka, ama mahali nilizaliwa. Kwa sababu, Wakenya wengi wana ukabila. Sana. Na katika ukabila huu, ukitaja tu jina lako la pili, wanakuhusisha na ukabila fulani. Ukabila fulani. Huu ni ukabila fulani. Jambo lingine, unapozungumza katika ile lahaja kuzungumza. Mtu anagundua kwamba huyu bwana katoka Uluyani, huyu bwana katoka Kisii, huyu bwana katoka Kambani. Sasa mimi usema tu mimi nimezaliwa Kenya, mimi ni Mkenya na ni Mkenya halisi. Ukasomea huku Kenya. Lakini lakini natoka Cherengani. Cherengani. Cherengani Hills ni maeneo ya Trans Nzoia County. Okay. Na huko ndiko ni wazazi wapo. Na mimi nipo simbali, simbali na kinagwiji marehemu Ken Walibora. Nilikuwa nikija hapo Ken Walibora nilimsikia. Na jina Kitale inamaanisha nazi changa. Oh, Kitale. Kitale ni jina la Kiswahili linalomaanisha nazi changa. Nazi nayo ni changa. Ama ile ndio ambayo kabla haijakuwa dafu. Dafu, bado changa lile. Kwa hivyo waweza kutumia hiyo kama nazi, kama Kitale ama nazi changa inayomea imekuwa pia bado ni Kitale. Leo Mombasa ile ile nazi changa inatengeneza ile ule mvinyo. Naam. Si ndio wanatumia ile nazi changa. Ambao wanatengeneza pombe ya mnazi. Pombe ya mnazi. Kwa kwetu naipenda sana. Yeah. Nikuulize, umesoma pale Cherangani ama ulisoma Coast ama ulisoma Tanzania? Sababu Kiswahili chako hiki si cha kule. Nimesoma shule ya msingi tatu. Yeah. Nimesoma Goseta Primary School hadi darasa la tatu. Darasa la nne hadi la nane nimesomea Chematich Primary School. Kule kule Cherengani. Yani shule ya msingi ya Chematich ipo Cherengani. Mm-hmm. Goseta ipo Kwanza constituency. Mm-hmm. Na pale Chematich nikasoma hadi darasa la nane. Kwa maana tulikuwa karibu na dadangu ninayemfuata, tulikuwa darasa moja. Mzazi akaniambia, sasa dada yako wacha ingie shule ya upili, wewe urudie ndio aweze kusonga. Na si kurudia darasa la nane, nirudi darasa la saba. Unajua wale wazazi wa kitambo wakishasema washasema. Kwa hivyo nikarudi darasa la saba. Alafu sasa wakati wa kuingia darasa la nane, nikakwenda kusomea shule inaitwa Chepareria Primary School. Okay. Ipo Pokot Magharibi. Au kule Pokot Magharibi. Sasa huko ndiko nikufanyia mtihani wa darasa la nane. Okay. Na nikaingia katika shule ya upili. Upili. Naam. Maisha ya utoto yalikuwa vipi Shabani? Maisha ya utoto yalikuwa nzuri kwa sababu kwetu wazazi walijaliwa kuzaa watoto 13. Baba mmoja, mama mmoja, mama mmoja. Watoto 13. Na wa kwanza ni msichana, wa pili ni msichana, wa tatu ni mimi. Okay. Kwa hivyo kwetu mimi ndiye kijana mkubwa. Na wazazi walipozaa wale wa dada zangu wawili walikuwa wanazungumza lugha ya mama ama lugha ya baba. Lugha ya baba. Lakini mimi nilipozaliwa tu nilibadilisha jamii nzima wanazungumza Kiswahili. Wakati ule tu ulianza kuzungumza. Nilianza kuzungumza Kiswahili. Mimi si kuzungumza lugha ya mama wala lugha ya baba, nazungumza lugha ya Kiswahili. Na nikawafanya ndugu zangu wote hao 13 pamoja na wale wawili waliotangulia pale mbele, tunazungumza Kiswahili. Kweli, baba anazungumza kwa lugha, mama anazungumza kwa lugha, lakini tunamjibu kwa Kiswahili. Kiswahili. Uliamua tu hiyo Kiswahili. Kusikia tunasikia lugha ya mama, kusikia tunasikia lugha ya baba kwa sababu mama ni lugha tofauti, baba ni lugha tofauti, tunazikia lugha zote hizo. Mama anazungumza lugha ya baba, lakini kila tunapozungumza sisi tunazungumza Kiswahili. Msukumo wa Kiswahili ulitoka wapi? Msukumo wa Kiswahili ulitoka katika damu tu. Kutoka tu bwana. Kwenye damu. Ndio wengi wetu sisi Kiswahili tumekipata shule. Na Kiswahili cha Kenya unajua kuna Kiswahili 45.
Kwa sababu kuna Kiswahili cha Kimeru, Kiswahili cha Kikamba, Kiswahili cha Kibaluya, Kiswahili cha Kikisii. Unajua kusema hivyo jamaa wangu pale nyuma ya kamera anajua Kiswahili cha Kiluo. Sasa wa Kenya kwa sababu tuna makabila 45 na bado tutaongezewa makabila mengine hata hivi karibuni pengine wa China, wa Chinese watakuwa. Una Kiswahili, una Kiswahili. Wa Chinese msikia? No, watakuwa wa Kenya pia. Kwa sababu Kenya ni nchi ambayo inamkubali kila Muhindi sasa hivi ni Mkenya. Mkenya. Mnubi bado anang'ang'ana kuwa Mkenya, tayari Makonde ashakuwa Mkenya. So wengi ya China anakuja. Labda leo unajua natudai. Anasema tunasema kwa sababu tunawadai na mlipu sasa mkufanye tu wa Kenya. Sasa sawa. Alafu anakuwa assimilated na sisi. Tuna break bwana Shaban. Tukirudi sasa atatuelezea vizuri. Maisha yako pale ulipata maisha mazuri, kile kitu kilikuwa ama ilikuwa na kungangangana. Unaelewa? Tunarudi tuelezee. Asante. Asante. Usiende mbali, tunarudi. Keti pale. Asante. Bwana Shaban. Naam. Mimi nilikuwa naambia marafiki zangu. Mimi nikisoma nilipiga mguu chini. Naika tangu class darasa la kwanza hadi darasa la nane. Naam. Wewe sijui maisha yako yalikuwa vipi. Nilipata mzee akiwa na kila kitu. Ulikuwa cool kid. Excuse me, nasema cool kid. Kila kitu ulikuwa. Hamna cha uzuri katika familia ya Mwafrika. Hadi Mwafrika mwenyewe ajipange. Kama ni baba, kama ni mama, kama ni watoto. Mimi nimevaa kiatu mguuni nikiingia form 1. Mara ya kwanza. Kidato cha kwanza. Hadi nafika darasani mguu haujazoea kiatu. So nikisoma pale kwa ile loka na nini na nini unafungua kwanza kamba na viatu alafu mguu pumue. Kwa sababu mguu wenyewe ni kama kiatu gumu. Unatembea, unachunga ng'ombe, unachunga mbuzi, unakanyaga miiba hadi inajikunja. Na kwa tukicheza mpira, tukicheza mpira jamaa kiwekee hivi. Na ni mguu tu. Unapiga mpaka jamaa mguu unavunjika. Unavunjika. Sasa mambo ya kuvaa viatu ni high school. So maisha yako imekuwa ni maisha ambayo ni ya kung'ang'ana. Ya Mkenya wa kawaida, ya yule hustler. Ambayo sasa hivi unajua inasikika katika ulingo wa siasa. Kwa hivyo nikiwa darasa la sita nikaanza kujituma kutafuta fedha. Wewe mwenyewe. Nimesema nina vipawa 12. Kweli. Kipawa cha pili baada ya utangazaji ni uchoraji. Oh, achora pia. Mimi mchora. Okay. Na nikiingia darasa la kwanza shule ya msingi hadi shule ya upili nilikuwa natumia mikono yote miwili kuandika. Kuandika. Hata sasa. Kwa hivyo nikiandika notes kwa mkono wa kuume, kuchoka na kwa Obama pia. Mkono wa kushoto. Kama Obama. Na si rahisi kupata watu wanafanya kazi namna ile. Ngumu. Kwa sababu niliambiwa kwamba nikiwa mdogo nyanyangu alikuwa anajua mambo ya matibabu ya kiasili. Alikuwa anasema ubongo wa mwanadamu sehemu ya kuume hukua, sehemu ya kushoto hukua mwanzo kabla ya sehemu ya kushoto ya kuume. Sasa ndio unaona watoto wengi wakizaliwa wanatumia sana mkono wa kushoto wakiwa pale chini. Lakini wazazi wanawapiga kiboko akiingia shule anambia andika na huu mkono. Okay. Kwa sababu Mwafrika na ile dhana kwamba mkono wa kushoto ni wa madharau. Hata nikikunyoshia mkono hivi nikusalimu na madharau. Lazima ninyoshe mkono. Shaban tangu atoke tangu atajirike ananisalimu mpaka na mkono wa kushoto. Kwa hivyo nilikatumia mikono yote miwili. So ninapochora nachora na kidole mkono mwingine nachora na mkono mwingine. Nikaanza kutafuta fedha ya kuleta mezani. Nikishapata fedha nimechora na wakati ule hakukuwa na mashini za printing. Sasa hata mtu akianzisha duka lake lazima aandike jina la duka pale. Na ni mimi ndio naitwa. Na zile brush zangu napanda kwenye ngazi naandika jina la duka. Nalipisha kila leta na pesa fulani. Sasa ukiwa mdogo tayari ulikuwa ushajua njia ya kujitafutia fedha. Najua tayari. Nikuulize swali langu nili bwana Shabani. Naam. Sababu hiki kipawa cha utangazaji umekitaja. Ulijua vipi kwamba utakuwa mtangazaji? Nashukuru mara nyingi baba yangu mzazi alikuwa anasikiza KBC kabisa. Wakati huo ulikuwa ni VOK. Redio peke yake ya Kenya na runinga peke yake ya Kenya ilikuwa ni VOK. Sasa alikuwa akisikiza VOK akimaliza anaanza kusikiza sauti ya Ujerumani. DW. Sauti ya Ujerumani Kiswahili. Kabisa. Akimaliza 12 jioni akimaliza BBC. BBC. Akimaliza Voice of America.
na yote ilikuwa ina watangazaji wao. Wow. Na mimi nawatambua watangazaji kama wote wa BBC watangazaji tangu zamani, kao watangazaji wote wa VOK, watangazaji wote wa VOA na watangazaji wote wa sauti ya Ujerumani DW. Sasa mimi nikisikiza jioni nakaa karibu na mzee nasikiza, ninaanza kuwaiga. Nilikuwa nikiiga sauti zaidi ya watangazaji 13. Ukao umependa. Kwa mfano enzi zile nilipokuwa mdogo, VOA ilikuwa na mtangazaji kama Shakur Abud, kulikuwa na mtangazaji kama Emmanuel Muganda. Bado Shakur Abud. Emmanuel Muganda ndio mkubwa wa runinga wa wa radio sasa. Emmanuel Muganda, Jerome Danford Kasembe na wengine na wengine na wengine. Sauti ya Ujerumani kulikuwa na Othman Miraji. Kamanda alikufa juzi bwana. Wengi tu. Yeah. BBC ilikuwa watangazaji kibao. Kwa hivyo ninapokuwa nikiwaiga wale watangazaji, nikaanza kusoma taarifa ya habari kwenye parade asubuhi na soma tangu darasa la pili. Sababu nilijua kusoma na kuandika nikiwa darasa la pili. Na tuna mtu tulisoma naye, kijana fulani siwezi mtaja jina, deskmate, tuko darasa la 8 hajui kusoma. Kulikuwa na uwezekano, ulikuwa sisi tulisoma, tumesoma kule mashinani, msichana ako darasa la 7 hajui kusoma. Amejaa vizuri. Kitabu haezi soma kitu. Amejaa vizuri kumangalia, amejaa vizuri. Akiambiwa soma, anaangalia mwalimu, soma sijui alikuwa nini. Masomo yalikuwa magumu wakati ule. Sikuzi angalia kijana wangu, msichana wangu mdogo. Ni mitandao na internet wamezaliwa na akili sisi, kwa sababu kitabu cha Danieli kinasema, Danieli 12, ya kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka. Kweli wewe unanunua simu kubwa, ukifika kwa nyumba unajaribu kutafuta manual. Yes, na unajua siku hizi simu nyingi hazikuji na manual. Hazina. Sasa mtoto wako mdogo, dadi nisaidie, dadi kidogo, ashaingia mahali ambapo hata wewe hukujua kama hiyo setting ama vitu hivyo viko katika simu yako, na ameanza kucheza game. Sasa maarifa yashaongezeka. Maarifa yashaongezeka. Sasa nikuze bwana Shabani. Naam. Sasa wewe hukuwa na ile mambo ya kutaka kujua kwamba hukutatanika kujua kama utakuwa mtangazaji, utakuwa daktari, utakuwa rubani? Wakati wetu ilikuwa ni nitakuwa rubani. Naam. Nitakuwa daktari. Kazi kama zile, nitakuwa ndaji lawyer au sio, nini? Wakili. Ehe. Wewe ulijua tayari mimi ni utangazaji. Sasa katika vile vipawa 12 nilivyokuwa navyo, nilikuwa ni visha vipanga. Namba 1 ni utangazaji. Namba 2 ni uchoraji. Namba 3 nitakuwa daktari. Namba 4 nitakuwa wakili. Namba 5 nitakuwa rubani. Katika urubani ilikuja wakati ninajifunza kuendesha baiskeli. Baiskeli ukaona. Unajua kila mvulana kijijini lazima ajue kuendesha baiskeli. Sasa mimi katika njia yangu ya kujua kuelewa, nilikuwa nataka nielewe kuendesha baiskeli, nijue kuendesha pikipiki, nijue kuendesha gari, nijue kuendesha ndege na niwe jambazi. Tukifunga. Sijawaiambia mtu, tukifunga hii sehemu ya pili. Sijaiambia mtu kuhusu kuwa jambazi. Lakini ulipanda. Somo nilikuwa nampenda bwana anaitwa Pablo Escobar. Ah, kabisa yule bwana anamu. Ili niwe jambazi. Tukimaliza hii sehemu ya pili, nataka uniambie kwamba katika ilikuwa ni umri mgani ambapo ulipanga haya? Na sasa hivi kuna vijana ambao hata wanaingia, wanamaliza kidato chuo kikuu, hata chuo kikuu hajajua yeye atakuwa nini. Nataka pia uzungumze na wao. Uambie kwamba wewe ulijua unataka nini katika darasa la ngapi? Naam. Na ukapanga na ukaweka mikakati ya kuachieve kila hatua. Na yule ambaye ako form 4 sasa hivi kidato cha 4 mpaka jamu anataka kuwa nini? Hebu zungumza naye pale. Jambo la kwanza ni kuweza kukaa karibu na watu walio na taaluma hizo. Mimi nilikuwa shule ya msingi, lakini nilikuwa natembea na vijana wengi rafiki zangu wa shule ya upili na vyuo vikuu. Hata kuna wakati nilipokuwa form 2, kuna watu walikuwa wanajua mimi niko chuo kikuu. Oh, wakati huo tayari. Kwa sababu wale vijana natembea nao ni vijana wa chuo kikuu. Mm-hmm. Kwa hivyo huwezi kutambua mambo haya kwa kivyako wewe. Lazima ukae na watu ambao wanajua kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Nilikuwa namsikiliza baba akisikiliza radio ukawapale. Na alikuwa anasoma gazeti la Taifa Leo. Baba yangu siku zote alikuwa ananunua gazeti la Taifa Leo. Na lazima mimi nisome kuanzia ukurasa wa kwanza hadi ukurasa wa mwisho. So nakuwa na ule upanuzi wa mawazo. Na ninakaa na watu ambao wana taaluma mbalimbali ama wanasomea taaluma hizo. Yeah. Mawakili, waandishi wa habari na kadhalika. So katika hali hii wewe kijana
usifike shule ya upili ni uanze kung'ang'ana nitasomea nini. Ni kama Kenya pia sisi wazazi hatujui kuwapatia watoto wetu mawaidha mapema kabisa wakiwa wachanga kwamba taaluma hii ukitaka kufaulu usome hivi na hivi na hivi na hivi. Hizi ndizo subjects ambazo ukipita utasomea kitu fulani. Na sisi pia wa Kenya tunafundishwa kuona kazi tano kumi za maana. Nataka kuwa rubani, nataka kuwa daktari, nataka kuwa mwalimu. Marubani ni wengi, mawakili ni wengi, walimu ni wengi, hata hawana kazi. Hawana kazi wale. Lakini kuna taaluma ambazo hazina mtu. Hazina watu. Anthropology. Haina watu. Kwa hivyo mimi nikisomea anthropology lazima nijue mapema nikiwa shule ya msingi na shule ya upili kwamba anthropology ni nini? Ni elimu ya wadudu. Ujue mapema. Sasa nikishajua mapema najua sasa nafaa kupita nini? Nafaa kupita biology. Nafaa kufahamu sciences. Aya, mimi nataka kusomea masuala ya miti na mimea inaitwa botany. So lazima uelewe vizuri. So utapata Kenya hii tukitafuta botanists ni wachache mno. Tukitafuta anthropologists ni wachache mno. Wote ni madaktari, malawyer, wote wameenda kule wote. Kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo dada yangu anafanya, ndugu yangu anafanya, mjomba wangu anafanya, shangazi yangu anafanya. Sasa nataka kuwa kama shangazi. Nataka kuwa kama mjomba. Nataka kuwa kama baba yangu. Baba yangu ni mwalimu na mimi pia nataka niwe mwalimu. Shika njia yako. Tafuta njia ambayo itakusaidia. Kitu cha pili, saa hii mitandao iko wazi mpaka ndani ya nyumba zetu kabisa. Sasa watoto wetu tunapowapatia hizi simu zetu kubwa kubwa tunawanunulia, lazima tuambie nenda kwa search engine ambayo ni Google. Utafute subject ambayo unataka kusomea. Unataka kusomea forensic science, soma pale. Anza kusoma kwa mtandao, uone kama moyo wako unapenda. Anza kuwatch movie za forensic science. Anza kuwatch movie za manufacturing. Anza kuwatch movie za anthropology. Anza kuwatch National Geographic. Itaanza kukuchanua mawazo. Lakini sasa sisi kazi yetu tunakwenda kwa mitandao ya kuwasiliana, Twitter, Facebook. WhatsApp. Hivi na kucheka tu basi. Asante bwana Shabani. Naam. Natumai kwamba umesikia hayo mawaidha ambayo Shabani amepeana, kwamba fanya uamuzi mapema ni nini unataka kuwa katika maisha, uweze kushughulikia hilo jambo katika masomo yako. Tunarudi katika sehemu yetu ya tatu na ya kumalizia tuweze kupata zaidi. Keti pale. Asante. Asante bwana Shabani. Naam. Sasa nataka tuelezee video lingine ya taaluma ya utangazaji. Taaluma ilikuwa ni rahisi tu, ulitoka hapa shule ya msingi, shule ya upili, ukaingia chuo kikuu, ukaanza mimi kwa vipi? Tuelezee. Hamna kazi ama taaluma ambayo utapanda ngazi 1, 2, 3 umefika juu umekuwa celebrity. Useleb unatokana na bidii ya msingi inameka pale. Nyumba ya orofa inategemea na pillars na foundation. Kwa sababu pillars ndio inashikilia nguzo zile. Alafu foundation ulijenga vipi? Ndio ita determine utakwenda juu urefu kiasi gani. Kama ni KICC, kama ni KRA building unajenga, kama ni Twin Tower iliyo promotion kule Marekani wakati wa September 11, lazima ujenge msingi imara. Mimi nilianza kusoma taarifa habari nikiwa darasa la pili, standard 2. Nimeanza kuandikia Taifa Leo gazeti la Kiswahili nikiwa form 2. Form 2 unaandika articles na articles natuma natuma kwa Daily Nation, articles natuma napiga picha na kutuma nikiwa form 2. Sijakwenda chuo chochote cha mawasiliano. Nikapiga nikiwa form 2, nikapiga nikiwa form 3, nikapiga nikiwa form 4. Baada ya kumaliza, hamna pesa ya kwenda shule. Hakuna, huku ingia college direct. Hamna. Kilio. Miaka mingapi? Miaka miwili. Na muda huo wote nilikuwa najiwekea fedha zangu zile za kuchora chora, fedha zangu za hapa na kando MC, kwenda mahali fulani kuhamasisha vijana. Nilianza kuhamasisha vijana nikiwa kijana. Sasa baadaye nikakwenda chuo cha mawasiliano, Kenya Institute of Mass Communication. Wakati huo ilikuwa ni miaka miwili na nusu. Mimi nilipiga mwaka mmoja tu. Bwana. Inaitwa modular course. Kuna wale ambao wana vipaji ambao kina Leonard Mambo Motelo walisomea na wengine wanakwenda mwaka mmoja tu. Sasa mimi tayari nina kipaji. Kuna tu kuchongwa. Ni kuchongwa, kulainishwa basi nimeiva kazi.
Nikaanza kufanya kazi kwa Taifa Leo na Daily Nation kama freelance. Kuandika. Kuandika na kupiga picha. Baadaye mwaka 2000 na 2001 nikaingia Standard Newspaper kama mpiga picha na mwandishi wa magazeti. Okay. Tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2002 wakati Mwai Kibaki amekuwa rais wa Kenya. Nakumbuka hiyo siku tarehe 7 mwezi wa 4. Nikaanza kusoma habari Nation FM. Mwaka wa 2002 tarehe 7 mwezi wa 4. Mwaka huo mimi nikiingia Nairobi sasa. Nikisoma taarifa habari nilisoma tu kama miezi mitano. Jamaa fulani akaniambia utasoma TV. Baada ya kusoma radio miezi tano tu. Miezi tano tu nasoma taarifa ya radio. Kati ya Easy FM. Alafu Nation FM ilikuwa inaitwa Nation FM kabla haijabadilishwa kuwa Easy FM. Na pale tulikuwa tunasoma habari nikasema nikapropose kwamba tusome watangazaji wawili kutia ladha katika ile usomaji. Sasa ilikuwa ni mimi nasoma na mwanadada anaitwa Belinda Karisa. Akaja tena mwanadada mwingine anaitwa Ann Mawathe. Sasa tunasoma, anasoma paragraph moja, mimi nasoma paragraph nyingine. Double anchoring ambayo sasa hii inatumika kwa TV sana. Mimi ndimi mwanzilishi wa double anchoring Kenya wakati huo kwa radio. Ndio baadaye wakasema hii pair ya radio wanaosoma vizuri wacha waende kwa NTV jioni. Nasoma pia. Sasa Shaba Ndege na Belinda Karisa wanasoma television. Baadaye nikatolewa nikapelekwa kwa kipindi cha michezo. Kusoma habari za NTV michezo. Hapo ndio nikaanzisha kurunzi ya michezo na taarifa zote hizo za michezo. Juma nasoma siku 4 Mustafa Idi marehemu. Mustafa Idi. Aliaga naye anasoma siku 3. Alikuwa mheshimiwa aliacha utangazaji akakuwa mbunge wa Malindi Kusini. Kwa hivyo tangu wakati huo nimeingia NTV sasa nimechapa habari, nikachapa karibu miaka 8 kazi ikaisha. Na kazi huja kazi na kazi huisha. Kazi huja kazi huisha. Kwa sababu si kazi yako ile, si kampuni yako Nation. Wenyewe. Sasa kazi ilipoisha tulitoka wengi utu kama watangazaji na waandishi na producers karibu 40. Kina wewe ni Mukami marehemu pia, kina Tom Mboya, kina Sophie Kenye sasa hivi ako BBC, Tom Mboya yuko narudi KBC. Sasa tulitolewa watu wengi tu. Sasa nikupiga hesabu utapata kazi wapi? Lazima ubishe na taaluma ulionayo na CV safi. Nikapata Radio Moja. Radio Moja ilikuwa inamilikiwa na bwana Raila Odinga ambaye ndio alikuwa waziri mkuu wakati huo. Sasa mimi nikaenda pale kama mkuu wa kitengo cha Kiswahili. Pale nikachukua vijana wengi tu watangazaji nikifanya interviews, nikachukua tulikuwa tukifanya kazi na Richard Ogola, sasa hivi yuko KBC, tukafanya kazi na Vincent Afande yuko Citizen, sasa hivi tukafanya kazi na Fred Ngetich ambaye ni mtangazaji Citizen, nafanya na Igunza Patrick Igunza. Na wengine wengi jamaa wetu. Baada ya mwaka mmoja kufanya kazi Radio Moja nikapata mwaliko mwingine wa kwenda Shake FM Mombasa. Tony Msalama ashakufa, mke wake ashauza ile radio station, ameuzia Wasabato Seventh Day Adventist Church Kenya Coastfield. Mimi nikakwenda pale kama mkurugenzi mkuu. Kutoka pale nikapiga mwaka mmoja. Nikakaa nyumbani mwaka mmoja bila kazi. Shida na matatizo. Tarehe 23 Desemba mwaka 2013. Nikaingia mahali nilikuwa napenda kabisa maisha yako yote. BBC. Ukajikuta pale. Na unajua sasa BBC ndio jina nilokuwa naitwa nikiwa high school. Oh, BBC. Kwa maana nikisoma taarifa sasa, ah, wewe BBC, BBC, soma, BBC. Nilikuwa naitwa BBC. Tupe habari bwana. Sasa mimi nikaingia mara moja BBC. Pap. Tukaanza kusoma taarifa habari, Dira ya Dunia, Amka na BBC. Hivyo mwaka 2013 mpaka 2019 Desemba 31 katoka. Wewe msikiza asubuhi saa 12 na 12 kamili. Na saa 12 jioni Dira ya Dunia. Dira ya Dunia. Kwa hivyo hapo watu wengi walinipenda, upanuzi wa lugha, utafsiri, upana wa mawazo, kuzuru mataifa kadha wa kadha duniani. Unajua ukiwa mwandishi wa habari lazima utembee kabisa. Kwenda kukava taarifa habari, unakwenda nchi hii, unakwenda huku, unafanya nini? Sasa ile ikanipanua zaidi mawazo na kujiongezea masomo pia mpaka sasa. Kuna kijana pale. Naam. Ambaye anatamani sana kazi ya utangazaji. Hebu tuelezee ina changamoto gani
kazi ya utangazaji haina changamoto ngumu. Kwanza, pili ina changamoto ngumu. Inategemea na mtu binafsi. 90% ya wewe kuwa mtangazaji ni wewe. Asilimia 90 ni bidii yako. Ni kujituma, ni kujibidiisha, ni kujua historia ya dunia nzima, kujua taarifa zinazofanyika leo India kuna nini leo, nini kinafanyika Afghanistan katika mji mkuu wa Kabul leo, nini nafanyika katika county fulani na fulani. Hapa Kenya kuna mwandishi wa habari hata hajui governors wa counties 47 wa Kenya. Hajui. Nani mtangazaji? Nani mtangazaji? Bado. Kuna mtangazaji hajui ni nini hasa kinachofanyika Kabul katika mji mkuu wa Afghanistan. Kumekuwa na ile serikali imebadilishwa. Haelewi. Haelewi. Sasa wewe utakuwa mwandishi yupo wa habari. Ukimuuliza sasa hivi niambie rais wa Pakistan ni nani? Habari. Niambie rais wa Marekani. Ana habari. Utasikia bado anasema Donald Trump. Ana habari kama kulibadilika. Sasa lazima wewe mwenyewe ujitume kusoma zaidi. Wanasema mtangazaji lazima ajue kila kitu. Jua sayansi, jua biolojia, jua uandishi wa habari, msanii na sanaa, jua mambo ya maziwa, jua mambo ya mavazi, jua mambo ya dini katika Quran, katika Biblia. Yani jua vitu vingi. Kweli. Sasa ni wewe ujitume. Jambo la muhimu. Naam. Sasa kuna yule mtu ambaye yuko pale, si vibaya kuchukulia taaluma hii ya utangazaji. Lakini yule msikani kwamba lazima ujitume zaidi. Na lazima utambue kipawa hiki ukiwa bado ni mdogo. Unajua kuna wale wengine ambao wanaingia kwa kipawa hiki cha utangazaji ama hii kazi ya utangazaji kwa sababu amekosa kazi. Amefika pale nje akaangalia huku na huku akaona hakuna kazi, akaona acha niingie journalism. Hawezi kufaulu yule. Na bado wako bado napata wamechukua njia zao bado akapata, lakini ndio haona habari kabisa. Na ndio maana mtu atakusomea taarifa ya habari na una switch off ama unabadilisha channel. Ama anatuma tu makosa, unaona tukisoma makosa kabisa. Anakutajia watu wawili walifikishwa kumradi. Samahani. Habari nani atasikiza? Hakuna. Radio sasa hivi ni nyingi, TV ni nyingi. Mtu anabadilisha channel mara moja, sasa huyu nani? Unajua katika utangazaji msikilizaji asisikie aseme yeye ni maid. Yule mjakazi wa nyumbani. Takisa, mimi naweza kusoma kumshinda huyo. Ukisikia tu mwananchi wa kawaida hajasomea utangazaji na anasikiza redio ama anakuangalia kwenye runinga na anaona unasoma ukistama, ukichanganyikiwa na aseme mimi naweza kusoma kukushinda wewe na hajasomea utangazaji, ujue una shida. Ondoka. Umeingia katika taaluma hii kwa bahati mbaya. Bahati mbaya. Naam. Bwana Shaban, kabla uondoke kuna kitu moja ambacho ningependa ufanye. Naam. Na hiki ni kitu ambacho nataka kujua. Taarifa ya habari. Kwa wakati usoma taarifa ya habari ukiwa mahali ukihubiri. Naam. Lakini ukasoma taarifa ya habari. Hebu wasomee. Tusomee taarifa ya habari. Sasa taarifa ipi? Hivi sasa mambo yake zote tena amefanya nini? Sina maandishi, kula sina nini. Kumeenda namna gani? Hata wakati huo kusoma mahali. Huku soma. Ulisoma taarifa ya habari. Kwamba kumekuwa na shida mbinguni. Nakumbuka wakati huo nikiwa tu Nairobi, nimeingia tu mjini. Nikasikia Shabani Ndege ndio huyo. Nikaja kusikia Shabani Ndege. Nilikuwa nimekuona kwa TV. Alafu kwa bahati mzuri kupata kwa mkutano wa mahubiri wa dini. Naam. Kusoma habari mambo ya ndengu, si ndengu imefanya nini? Hebu tupe kibagizo kidogo tu kumalizia. Unajua katika usomaji unatafuta chochote tu unakipangilia mawazoni, unatayarisha script kwa kichwa na unasoma. Tupe. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka ikulu ya mbinguni, msomaji ni mtumishi wa Mungu. Habari tulizopokea hivi punde kutoka pwani Nawi zinasema kwamba yule mhubiri shupavu aitwaye Yona mwana wa Mitai amepatikana akihubiri katika mji huo. Mhubiri huyo alikuwa ametumwa na Mungu kwenda kuhubiri katika mji wa Nawi, lakini akagairi moyoni mwake na kukimbilia Tarshishi ili ajiepushe na uso wa Bwana. Habari kutoka mjini Misri zinasema kwamba kiongozi mmoja kijana mpendwa aitwaye Yusufu, ambaye awali alikuwa ameuzwa katika nchi ya Firauni, amekimbia dhambi ya usinifu baada ya kukataa kukinywa kipana kuzini na mke wa tajiri wake Potifa, aliyekuwa waziri mkuu wa mbinguni Lucifer, nyota ya asubuhi, amefutwa kazi mara moja.
Na habari kutoka pwani ni Nawi, habari kutoka mjini Bethlehemu kumradhi, zasema kwamba ng'ombe wameapa kwamba hawatabishana tena na binadamu kuhusu sikukuu ya Krismasi. Kiongozi wa wanang'ombe Bwana Moo alisema hayo hivi majuzi wakati alipohojiwa na waandishi wa habari. Mwisho wa muktasari. Asante sana Bwana Shabani. Naam. Huyo ndio Bwana Shabani sasa. Na bado na kwambia kwamba atakuja tena wakati mwingine sababu na mambo mengi. Kuna amesema na vipawa 12. Naam. Wakati akija mara ya pili tena tazungumzia kipawa kingine ambacho yuko nacho, kipawa cha mahubiri, tuelezee hiki kipawa nacho. Uandishi wa vitabu. Uandishi wa vitabu. Ilikuwa ni vipi? Na utakaa sana. I think show nyingine ambayo inakuja inafuatilia ni wewe ambaye bado utarudi hapa kwenye studio. Ah, nitakuwa nimekuja kuja mara nyingi. Eh, hii ni yako sasa. Naam. Nimeshukuru sana Bwana Shabani kufika. Asante. Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante mtazamaji pia wewe kuwa pale. Bila wewe hii show pia nayo haipo. Tunakuhitaji sana. Asante sana. Tunakuomba tu zidi kushare, zidi kusubscribe ili wengi pia waweze kufikiwa na hizi habari na wengi waweze kubarikiwa sana. Asante kwa tune in for today's show. Ni mimi wako John Karani. Nikipenda sana PDG mwenyewe. Tuonane tena mwakijalia.